Tunachojivunia ni utamaduni wa babu zetu na bibi wa bibi zetu, na huu ndio urithi wetu. Karibu katika channel yetu ya The United Kingdoms of Africa. Mimi ni Kajondo Masele. Katibu mkuu wa Umoja wa Falme Zote barani Afrika, Dr. Fadhili Emily, ambaye pia ni chifu wa Nyarutambwe Manyovu mkoani Kigoma, hii leo ameongoza tambiko la kijadi lililofanyika katika kijiji cha Msegamo wilayani Kisarawe mkoani Pwani. Kamera za The United Kingdoms zilipofanya naye mazungumzo, Dr. Fadhili naye alikuwa na haya ya kusema. Tunachojivunia ni utamaduni wa babu zetu na bibi wa bibi zetu, na huu ndio urithi wetu. Asante mtangazaji. Mimi kwa jina langu la asili ni Fadhili Emily Kabujanja, lakini ambaye kwa hatua ya miito ya wazee nimepata jina la Mfalme Dr. Fadhili, ambaye mimi ni kiongozi wa jadi. Ni kiongozi ninayesimamia asili, ni kiongozi wa kijadi ambaye nimesimikwa tokea nyumbani kwetu nilikozaliwa huko Kigoma Manyovu, lakini vivyo hivyo nikiwa nimetiwa mikono na wafalme mbalimbali hapa Tanzania. Lakini si hivyo tu, mimi ndiye katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika, United Kingdoms of Africa. Hapa ni eneo la bwawa la matambiko, na kama nilivyoeleza wazi kwamba mimi ni kiongozi wa kijadi, ambapo kwa jinsi namna ilivyo, roho za wazee zimenielekeza kuweza kufika katika eneo hili kwa ajili ya kufanya ibada. Na kwa jinsi na namna ilivyo kawaida, mara nyingi nimekuwa nikieleza wazi kwamba watu wanaishi uongo, wanajifunza uongo, wanakula uongo, wanasali uongo, hata mashuleni wanachoambiwa kinakuwa ni uongo. Sasa tumejikuta uongo ndio kama ukweli. Lakini kwa hali halisi ya ukawaida, toka mwanzo wa kuishi, ukweli unapatikana kwenye asili na ukweli unapatikana kwenye jadi. Kama nilivyotangulia kusema kwamba jadi ndiyo dira ya mwelekeo wa ukweli wa kuishi. Maana yangu ni ipi? Mimi ni kiongozi wa kijadi ambapo kuna watu wameungana nami kwa ajili ya kuendeleza ibada za asili. Ibada walizozifanya bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi. Kama tunavyoona, dini zimekuja ni juzi tu, lakini kabla ya dini, bibi na babu zetu walikuwa wakimuomba Mungu na walikuwa wakijibiwa. Bibi na babu zetu walikuwa wakiomba mvua, kama kuna ukame mvua inanyesha kwa wakati kabisa. Lakini leo hapana dini inaweza kasimama ikasema sasa mvua nyesha, leo tunahitaji maana majani mimea inakauka, ikanyesha siku hiyo. Sana itanyesha baada ya wiki mbili, baadaye wanasema tuliomba, kumbe wakati wa ya Mungu umefika. Tambiko tunalolifanya ni kwa mwaka huu ambao kwa leo tumeweza kufika hapa kwa sababu ndiyo tarehe na ndiyo siku ambayo wazee wetu imewapendeza tuweze kuwa hapa. Hili ni bwawa la matambiko. Na mimi kama nilivyoeleza ni kiongozi wa asili ambaye nasimamia imani ya asili kwa ulimwengu wote. Ambapo katika hatua hii si kwamba matambiko kila mwaka ifikapo mwezi wa 8 na si tarehe kama hizi, huwa kuna mielekeo ya wazee wanatoa, ila ni ndani ya mwezi wa 8. Kama nilivyokueleza, wanajadi baadhi ambao natuona hapa, tumefunga leo ni siku ya 7. Tunatimiliza siku 7, na leo tutakapoona sayari za mbali tutaweza kufungulia, na hapa ndipo tutakuwa tumekamilisha, na kesho tuna sherehe zetu. Tuna sherehe zetu za kijadi Mbezi Beach Africana. Lakini ni ajabu hapa unapoona tupo Kisarawe, tarafa ya Manero Mango, kijiji cha Kanga ndipo tulipoingilia, lakini kitongoji tulisema ni kitongoji gani wenyeji? Msegamo. Kijiji cha Msegamo. Mimi nilikuwa sipajui. Lakini roho za wazee zimenielekeza leo tuweze kufanyia hapa. Lakini kila mwaka huwa tunafika sehemu zilipo nguvu walizoacha bibi na babu zetu. Na hili bwawa ni moja kati ya maeneo ambayo nilielekezwa na wazee kwa mfumo wa roho kwamba pana nguvu na ni bwawa lililotumika kwa ajili ya matambiko. Na kama kiongozi wa kijadi ambaye nasimamia matambiko ya asili, ndio maana nimeweza kufika katika eneo hili, na wale wote ambao wamependa kuweza kuambatana nami kama jinsi tunavyoweza kuwaona, ili tuweze kufanya ibada yetu, ibada walizofanya bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi. Mwaka jana tuliweza kwenda Bagamoyo, lakini si pekee tutakuwa tunakuja hapa kila mara, hapana, ila kuna maelekezo ambayo tunapokea kutoka sehemu mbalimbali. Na usishangae siku moja nikakwambia tunaenda Israeli, nikakwambia tunaenda Marekani, au nikakwambia tunataka kwenda Arusha, au tunaenda Dodoma, au tunaenda Zanzibar, kwa sababu pale ambapo roho zitanielekeza mimi nitatii, kwa sababu mimi nimeshakubali kuwa kiongozi, nitaweza kutekeleza kadri na jinsi ambavyo wazee watahitaji. Na hii alama ni alama ya kijadi, ni alama ya asili. Hii ndiyo tambiko lenyewe. Kwa sababu katika tambiko kila mmoja amekuja tukiwa tumeshaeleweshana, tunaenda kutatua matatizo yetu. Kuna watu ambao wana changamoto za mahusiano,
kuna watu wana changamoto za kibiashara, kuna watu wana changamoto za kipato, kuna watu wana changamoto zinazohusiana na mfumo tu wa kuishi kwao, aidha katika mapato yao wanapata hasara. Kwa hiyo leo tulipokuwa tunakuja hapa tuliweza kujulishana na tuliambiana toka kabla tujaanza safari kwamba tutakapofika kule tukawaambie wazee wetu, kwa sababu hili bwawa ni bwawa ambalo linabebwa na wazee wetu, ni bwawa lenye nguvu. Kwa hiyo kwa jinsi na namna ilivyo, ndio maana tukaweza kufika hapa kwa ajili ya kufanyaje? Ya kufanya matambiko. Unapoona hii nyeupe hapa, hii ni alama ya wazee, na wazee wameelekeza iweze kuwa hivyo. Unga huu uliotumika ni unga wa asili, mgodi maalum ambao ni unga mweusi, ile ni unga mweupe wanasema mgodi mweupe, ambao kwa lugha nyepesi huko katika sehemu za kanda ya Ziwa, Kigoma, Mwanza wanaita Pemba nyeupe, lakini hapa Dar es Salaam wanasema udongo mweupe. Kwa hiyo ni udongo uliotumika, na huu ndio udongo ulitumika toka hiyo kale waliokuwa wakitumia bibi na babu zetu. Kwa walio na magonjwa unaweza kuutumia kwa manuizi ya kwako ukapona, hasa mama wajawazito ndo wanaukimbilia sana, kwa sababu una nguvu ya kuwasaidia, kwa sababu wanakuwa wanakaribia kuleta viumbe vipya. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumefanya tambiko hili, tumepokea nguvu kupitia pia hatua hii ambayo tumeweza kutumia udongo mweupe huu ili kuweza kutuunganisha na roho za bibi na babu zetu waliotangulia kuishi, ambao sasa tuko nao wanaishi kiroho. Kwa jinsi ulivyoliweka, naona wazi hata wewe unaipenda asili, ila umeona kuna vijana wengi wameitenga asili. Ndio maana nikaeleza toka ile mwanzo kwamba asili ndio dira ya mwelekeo kweli wa kuishi, kwa sababu asili ndio jadi. Watu hawaishi maisha ya asili, ndio maana watu wanakufa mapema. Watu hawaishi maisha ya asili, ndio maana watu wanatamaa. Mtu anatamani auwe ili apate jambo fulani. Mtu anatamani, yuko tayari kwa lolote ili apate hela. Yuko tayari kwa lolote ili apate anachokitaka. Hiyo ni kupoteza asili. Asili sisi sote ni ndugu. Na ukishajua hiyo, kama nilivyoweza kufafanua katika bwawa hili la matambiko kwamba wazazi wetu ni wawili, mwanamke na mwanamume toka mwanzo wa kuishi. Kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo, itoshe tu kueleza wazi kwamba wito wangu kwa jamii, ingefaa vyema kila mmoja awaze upya. Tuanze kuwaza upya, kwa nini tumeiacha asili? Chakula cha asili mmerudi, lakini kwa nini hamtaki kuja kwenye ibada za asili? Je, mnajua nguvu ya asili mnatoa wapi? Maana kanisa sio asili, dini sio asili. Sasa hiyo nguvu ya asili mnatoa wapi? Nataka muishi na nguvu za kimwili pekee bila kuwa na nguvu za asili. Kwa hiyo unapoelekea kwenye ulaji wa vyakula vya asili, usisahau kufanya ibada za asili. Na hizi ndizo ibada za asili. Ndio maana nimeacha magari yangu, nimeacha nini, na kanyaga hapa kwenye nani. Mwingine anaweza kasema huyu mfalme sasa naye ni mchafu, lakini ninachokipata mimi ndio nakijua. Na ndio maana nimeweza kufika sehemu hii. Tunachojivunia ni utamaduni wa babu zetu na bibi wa bibi zetu, na huu ndio urithi wetu.